Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi, ndugu viongozi mlioambatana na mgombea wetu, wana Pangani, kidumu Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi kutoa salamu fupi, na mimi nitatoa kwa ufupi sana. Ndugu zangu wana Pangani, mimi nimesimama mbele yenu kwa niaba yenu na Watanzania wengine kutoa ushahidi na uthibitisho kwamba vikao vya Chama cha Mapinduzi vilivyopitisha jina la Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa urais wa chama chetu, hatukukurupuka, sio bahati mbaya, lakini tulifanya tathmini ya kina, tukajiridhisha kwamba anatosha, ni mzalendo, ana uwezo, lakini ni muumini thabiti wa utu wa binadamu. Ndio maana tumemleta kwenu. Hili la kwanza, wana Pangani. Na nitatoa mifano michache kuthibitisha uwezo wake. Rais Samia alipoingia madarakani, nyie mnakumbuka, aliingia wakati nchi yetu imepata msiba. Alikuta miradi mikubwa inaendelea. Sio tu miradi hiyo imeendelea, lakini miradi mingi ameikamilisha na mingine inaendelea vizuri, lakini akaanzisha na miradi mingine ya ziada. Na sisi Chama cha Mapinduzi, mimi nimekuwa mjumbe wa NEC na mkutano mkuu kwa miaka zaidi ya 20. Tathmini yetu ikatuonyesha sio kwa sababu ya utamaduni kwamba aendelee, kwa sababu ameweza. Ndio maana tukasema tunaendelea naye. Lakini Mama Samia huyu ameikuta nchi yetu inakusanya kwa mwaka trilioni 18. Kwa usimamizi mzuri, kwa uzalendo mzuri, amesimamia tumefikisha trilioni 32 kutoka 18. Sasa hizo pesa ndio hizo ambazo mmeziona zimekuja kwenye maji, kwenye barabara, kwenye afya, kwenye ajira na kadhalika. Na wote walioguswa na fedha hii, tarehe 29 tuna kazi moja ya kutiki. Pangani wangapi watatiki tarehe 29? Mama alipoingia madarakani, katiba yetu imeanzisha ofisi ya mkaguzi wa fedha za serikali na mkaguzi wa mahesabu ya serikali. Alipoingia madarakani, tulikuwa tunafanya ukaguzi usiozidi 900 maeneo ya ukaguzi. Na katika hiyo hati zilikuwa kidogo zinasumbua. Mama, kwa sababu ya msimamo wake wa kusimamia mapato na kudhibiti mapato ya serikali, akaagiza ikaongezeka namba za ukaguzi 9 mpaka 1300. Lakini ukaguzi uliofanyika wa mwisho, na hapa ngoja niseme, maana wako wanaopotosha ripoti ya CAG. Katika hizo hati 1300 na kitu, 99% ya hati hizo zimekutwa safi, zinaridhisha. Anayesema Samia hakuweza ni nani? Hata ungekuwa wewe, ungemteua kuwa mgombea. Amesimamia mapato yanapatikana, lakini amedhibiti matumizi, na ndio maana ripoti ya CAG imempongeza mama huyu. Makofi mengi kwa Rais Samia. CCM oye! Lakini tukajiridhisha kwamba mama huyu ni muumini wa utu wa binadamu. Na hapa nitoe mifano michache. Tunazo sheria zinasimamia haki jinai. Ukienda polisi, ukienda mahakamani,
na kwenye vyombo mbalimbali. Tumekuwa nazo kwa miaka 60 na kitu toka tupate uhuru. Baadhi zimeguswa hapa na pale, zinarekebishwa. Lakini mama, kwa sababu ya tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Samia anazidi grow, na maana anafanya kazi, anaidrive hii TZ haigizi kama jirani. Miradi ya maendeleo ametekeleza kwa kiwango, wote tunajua Samia ndio mpango. Vituo vya afya nchi nzima, kina mama wanaringa, ndege 11, utalii umekuwa. Samia ni soja, kusonga mbele tumeamua. Jamani, inatosha. Weka mikono juu wangu. Kipitisha chuma hichi kikasimamie haki jinai zetu. Lakini huyu mama alipoingia madarakani, aliwakuta kina mama katika vizazi hai 100, vizazi hai 556 wanakufa. Na hawa ni mama zetu, dada zetu, shangazi zetu. Na ndio maana ukiwaambia hawa waende barabarani tarehe 29 wanakushangaa. Maana aliwakuta wanakufa. Mama kawatoa 554 mpaka 114. Nani kama Samia? Halafu leo useme tarehe 29 watu wasiende kutiki. Watu wanajua wanaenda kutiki kwa utu wa mama huyu. Lakini mama Samia ameingia madarakani, amekuta na hasa kina mama walikuwa wanatumia mkaa na kuni. Maisha yao yalikuwa hatarini. Mama akaanzisha kampeni ya nishati safi ya kupikia. Akatutoa 6% mpaka leo tumefikia 20%. Dunia imekubali. Afrika imekubali. Wewe mshamba wa hapa usiyetaka kukubali, umechanganyikiwa au unataka kujikoroga mwenyewe? Nimesimama kuwaomba wanapangani. Sisi tumejiridhisha, ndio maana tukamleta kwenu. Ninaamini tarehe 29 tutawapuuza wote wanaoshawishi tusiende kupiga kura. Twendeni tukapige kura. Kura za Samia ziko ngapi hapa? Nyosha mkono juu namna hii. CCM oye! CCM oye! Nimesimama kuwathibitishieni mama huyu kazi ameiweza kabisa, bila mashaka. Takwimu hazidanganyi, ziko mezani, na wanaobisha wapingane na hizi takwimu. Kwamba hajapandisha mapato, amepandisha. Kwamba hajasimamia matumizi ya fedha, amesimamia. Ripoti ya mkaguzi inathibitisha. Kwamba hana utu, nimetoa mifano michache kuthibitisha. Kama mtu yuko tayari kuokoa roho za kina mama na watoto waliokuwa wanapotea, kama sio utu ni nini? Nimesimama kwa wanapangani kuwaombeni tarehe 29 kirudisheni tena Chama cha Mapinduzi. Tupeni Samia, tupeni wabunge wa CCM, nipeni mdogo wangu Aweso, mstarabu, mpole, mnyenyekevu. Katika mawaziri wachache ukimpigia simu hata saa 8 anapokea. Aweso, ninaomba mumpigie kura. Lakini pigieni kura madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Nani kama CCM? Nani kama Samia? Asanteni sana mheshimiwa mwenyekiti, nakushukuru sana. Asanteni sana. Wanapangani hoye! CCM hoye! Naomba nimwalike mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa huu, Ustadh Rajab Abdurrahman. Karibu sana ndugu mwenyekiti. Samia ni wetu sote, tunatamba naye. Samia ni wetu sote, tunatamba naye. Samia ni wetu sote, tunatamba naye.